nitamkaribisha Jennifer, na tukimaliza hapo nataka kumkaribisha kwamba Jepkoske ameka a few remarks, alafu ndio tuendelee. Asante sana kwaya. Wananchi watukufu, na wasalimu nyote, amjambo. Mimi nataka kuwatangazia kwamba tuko kanisani. Leo tumekuja kutoa shukurani, tunangojea watumishi wa Bwana ambao watatuongoza kwa maombi ya siku ya leo. Na kwa hivyo tafadhali tutulieni, tuko kanisani. Nimeona watu wameanza kusalimiana, tujitafutie mahali pa kukaa taratibu, tungoje sherehe ianze, maombi ianze, hapo baadaye tunaweza kujuliana hali. Tafadhali kaenaye mimi na Lisa. I'm going to get a little bit of a kwa hivyo karibuni wananchi wote, nakaribishwa, kitafutieni mahali pa kukaa na tutulie, tungojee tuanze mahubiri ama ibada ya siku ya leo. Basi na kwa hiyo tunasini kusema kwamba washiriki wote mnakaribishwa ili tuendelee wote kwa pamoja kumsifu Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo tukiendelea, Rebecca ukuwe tayari, utatupa wimbo alafu Jennifer atafuata Rebecca. Basi na kwa hiyo tunasema kwamba tunatambua uwepo wa waheshimiwa wetu, nominated MP wetu wa Nandi County, tunatambua Joseph Lenmegit kutoka hapa Mbweni. Wapi makofi yake? Asante sana. Tunatambua uwepo wa Apra Kirwa kutoka kule Masoko, wapi makofi yake? Asante sana. Na pia tunatambua uwepo wa mheshimiwa Marianne Kitani kutoka kule Aldai, wapi makofi? Asante sana. Na pia tunatambua uwepo wa Kena Kituru kutoka Nandi Hills, wapi makofi? Asante sana. Na pia tunatambua uwepo wa Julius Meli kutoka kule Tinlet, kule Golilge Olmai, wapi makofi? Asante sana. Na pia tunatambua uwepo wa Paul Pieva kutoka Chesume, wapi makofi ya mheshimiwa jamani? Asante sana. Na pia tunatambua uwepo wa mheshimiwa wetu Women Rep Honorable Cindy Amuke, wapi makofi yake? Asante sana. Alafu baba yao mheshimiwa His Excellency gavana wetu, wapi makofi ya gavana wetu? Asante sana. Na pia tunatambua First Lady wetu wa Nandi County, Sheila Sang, wapi makofi yake? Na pia tunatambua uwepo wa Her Excellency Deputy Governor Yunita Mitei, wapi makofi yake? Asante sana. Kwa sasa tutapeana wimbo mmoja, manake tunaona bishop ameingia, alafu tuendelee kwa kanisa namna hiyo. Rebecca, karibu sana kwa wimbo mmoja.